Na jioni ya leo tunaanza taarifa zetu kutoka nchi jirani ya Tanzania ambako makamu wa rais wa taifa hilo Emmanuel Nchimbi amejiuzulu. Nchimbi pia ametangaza kustaafu katika siasa. Kwenye barua yake amesema alimwahidi Rais Samia Suluhu kwamba watashirikiana hadi pale atakapotaka kumteua makamu mwingine. Na kama Ben Kirui anavyoarifu, kujiuzulu kwa makamu huyo wa rais chini ya mwaka mmoja tangu kuapishwa kunaibua maswali ya uhusiano wake na Rais Suluhu, haswa wakati ambapo amekuwa akizungumzia hadharani kuhusu mageuzi ya katiba. Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miezi 9 iliyopita alikula kiapo kama makamu wa rais wa pili tangu Rais Samia Suluhu alipochukua uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa chini ya mwaka moja, Emmanuel John Nchimbi ametangaza kujiuzulu na pia kustaafu siasa na utumishi wa umma. Katika barua aliyochapisha mtandaoni, Nchimbi amesema amechukua hatua hiyo ili kumpa fursa Rais Samia Suluhu Hassan kumteua makamu mwingine. Nchimbi akisema kuwa alikuwa amemwahidi Rais Samia kwamba atang'atuka nafasi hiyo endapo rais atapendelea kufanya mabadiliko ya makamu wake. Taarifa za kujiuzulu kwake zimekuwa zikisambaa kwa majuma kadhaa, huku kukiwa na joto la kisiasa ndani ya chama tawala cha CCM. Mwezi Juni mwaka huu, wakati wa kikao cha kujadili bajeti bungeni, mbunge maarufu wa jimbo la Tungu na Simai Mohamed Said alitoka nje ya mjadala na kuanza mashambulizi dhidi ya mtu aliyedai ni msaliti ndani ya serikali, mashambulizi yaliyoonekana kumchimba Nchimbi. Binadamu ni wale wale, lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wale wale leo nambatiza mmoja aliyekuwemo ndani ya serikali, basi ni Yuda. Kabla ya kuchukua hatua hii, Nchimbi amekuwa akizungumzia hadharani kuhusu haja ya mageuzi ya katiba nchini Tanzania. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja, nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Nchimbi kwa barua yake kwa Rais Samia atahudumu hadi tarehe 4 Septemba mwaka huu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.